Naam, suala nyingine muulizaji anasema, je, kumsaidia mtu kulipa deni lake analodaiwa katika benki isiyokuwa ya Kiislamu inafaa? Jawabu ya mufti wetu mkuu wa Oman, Samahat Sheikh Ahmed bin Hamad Al-Khalili hafidhahu wallahu warah, katika suala kama hili ni kwamba mtu ambaye ana deni la riba, ikiwa atatubia toba ya kweli na ikiwa yeye ameshindwa kulilipa deni hilo, au anakawia sana na ana hamu atokane nalo, kwa vile ameshatubia toba ya kweli, basi hapana neno kumsaidia katika kulilipa deni hilo. Bali ikiwa ametubia toba ya kweli na hana uwezo wa kulilipa, amesema Samahat Sheikh, hata anaweza kusaidiwa katika zakaa ili atokane nalo deni hilo kwa haraka. Ama yule ambaye hakutubia, basi haifai kumsaidia, kwa vile hilo litakuwa linamshajiisha yeye na wengine kuchukua madeni ya riba ambayo yameharamishwa. Kwa hivyo yule ambaye hakutubia haifai kumsaidia na hastahiki hata zakaa kwa hali hiyo. Lakini yule ambaye ametubia toba ya kweli lakini hamudu kulilipa, anaweza kusaidiwa hata katika zakaa. Wallahu alam.